Tafiti mbalimbali zilizowahi kufanywa na wachumi zinaonyesha kwamba ili taifa lipige hatua kubwa za kimaendeleo, linahitaji watu wenye elimu, ujuzi na maarifa katika stadi mbalimbali za kazi ili kuweza kukabiliana na changamoto za kimaisha na uchumi zilizopo katika mataifa yao. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye sera ya mapinduzi ya 4 ya viwanda ambayo haya pia yanategemea zaidi watu wenye ujuzi na teknolojia, lakini hapa hali inakuwa tofauti kutokana na idadi ndogo ya watu wenye elimu hiyo, jambo ambalo wadau wanashauri hatua kuchukuliwa mapema. Takwimu hizi za 18% za watu kutokuwa na elimu kabisa na ujuzi unaweza kusema zinaleta dalili sio njema, hasa kupata matokeo chanya kwenye mapinduzi haya ya viwanda, huku sababu za idadi hiyo kushindwa kupata elimu zikibainishwa. Kuna ambao wanajiaminisha kwamba shule sio maisha, na tunapata hizo notions wakati mwingi kwamba wengi ambao tunakuta wanafanya vizuri kiuchumi hususan wanaweza wakasimama sehemu wakasema kwamba mimi mnavyoniona hapa sijasoma, nina fedha. Na jamii kimtazamo imetazama zaidi kwenye mafanikio ya kiuchumi, sio mafanikio ya kifikra. Kwa hiyo ya 18% ni zao la tafakari ya uchumi kwamba unaweza ukawa vizuri kiuchumi bila kwenda shule. Sasa wale ambao ni 18% hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hawajawahi kujua umuhimu wa elimu toka wazaliwa, kwa sababu hawajawahi kusoma. Tuangalie kutoa elimu kwa watu wazima ya ujuzi na maarifa ya shughuli mbalimbali za kiuchumi kama kilimo ama ufugaji ama uvuvi, ufundi. Sasa tujikite katika eneo hilo. Wananchi na wazazi ndio wahusika wakubwa hapa. Sisi walezi ndio tunausababisha sana. Watoto wako tayari kusoma, lakini sisi walezi, wazazi, tunawafanya wale watoto wasisome. Mtoto mwingine anakuwa anania kabisa ya kutaka kusoma, lakini unaweza ukakuta saa zingine mtoto huyo anapata changamoto kwenye upande wa vifaa labda vya shule. Kauli hizi za wadau zinaungwa mkono na mchumi. Mafunzo ya amali ni muhimu zaidi, kwa sababu ukiangalia hata tu kwenye hiyo tunasema kama piramidi ya mahitaji ya soko la elimu, utagundua kule juu kabisa ya pyramid ambako ndo inabidi kwa watu wachache wenye elimu ya degree na kuendelea, kwa sababu wao wanafanya kazi ya usimamizi. Sasa tatizo ambalo tumekumbana nalo kwenye msingi wetu wa elimu ni kwamba tunazalisha wasimamizi wengi ambao mwisho wa siku wanakuwa hawana cha kusimamia sokoni. Hapa anaainisha mikakati inayotakiwa kutekelezwa ili kutatua changamoto hiyo. Kwa sababu serikali imeshaonyesha mwelekeo wake ndio huo, lakini pia hata wadau binafsi, sekta binafsi kuona namna gani ambavyo itashiriki katika kutia nguvu. Lakini pia hata nguvu pia nyingine kwa Watanzania sisi wenyewe ambao ndio watumiaji wa hizo huduma, kubadilisha mtazamo wetu. Kwa sababu kwa muda mrefu tuliona kwamba watu wanaofanya mafunzo ya hayo amali wanaenda VETA ni watu waliofeli. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam. Tuangalie sasa takwimu zenyewe zinajinasibu kwa namna gani kulingana na takwimu sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilikuwa ikionyesha wazi kwamba vijana kati ya umri wa miaka 15 mpaka 24 kwa idadi yao kwa ujumla ni kama milioni 12 hivi. Sasa takwimu za watu wenye ujuzi wa Tanzania waliomaliza chuo kikuu katika ile idadi ya kundi la vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 24, 1.9 hawa tu ndio ambao wamemaliza elimu ya juu kabisa, kwa maana elimu ya chuo kikuu. Na hii ukiweka kwa malaki ni kusema kwamba ni kama vijana 440 tu hivi ndio ambao wana elimu hiyo. Watanzania wenye ujuzi mafunzo ya kazi ni 2.3, na yenyewe ukiweka kwa idadi ya makadirio ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kati ya umri wa miaka 15 mpaka 24 ni kusema kwamba ni watu 276 ndio wenye ujuzi wa mafunzo ya kazi. Lakini vijana wasio na elimu yoyote kabisa, yani hawajafika hata darasa la 4 la elimu ya zamani, hao wako 15.7. Na hii ni kusema kwamba ni takribani vijana milioni 2
kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 hawana elimu yoyote kabisa. Wenye elimu ya msingi hawa angalau wako 59%, yani kusema kwamba ni vijana kama milioni 7 hivi na 200,000. Kumbuka ni kati ya umri wa miaka 15 na miaka 24. Wacha tuangazie nguvu kazi sasa ya kundi hili la vijana. Ni kusema kwamba 83% wana nguvu ya kufanya kazi, ama tuseme ni nguvu kazi ya taifa. Sasa hii 83% manake ni kwamba kati ya vijana 10 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24, walau vijana 8 wana nguvu ya kufanya kazi ama ni nguvu kazi kwa taifa. Sasa kundi kubwa zaidi ni la vijana hao kati ya miaka 15 mpaka 24, wasio na elimu, hawana ujuzi wala mafunzo, wana hali ngumu zaidi. Hii maana yake ni kwamba vijana chini ya miaka 15 ni zaidi ya 43% ya Watanzania. Utakumbuka kwa sensa ile ya mwaka 2022 ilikuwa kionyesha kwamba tunaweza tukawa zaidi ya milioni 60. Sasa hii yote inatupa picha asilia kwamba tusigeuze mjadala ikawa kimaliza chuo kikuu uende VETA, lakini nguvu kazi kubwa ya vijana iko katika gap ya kati ya miaka 15 mpaka 24, ambayo kimsingi sasa ukiangalia kwa ile mtazamo wa nyuma wa kilimo kwamba ndio zaidi ya asilimia kama 80 hivi, uti wa mgongo kwa sasa hivi uko kwenye asilimia 60. Kwa hivyo kuna haja ya kuangalia kundi kubwa hili la nguvu kazi ya taifa kati ya umri wa miaka 15 hadi 24, namna ambavyo wataweza angalau kupata elimu ya ujuzi kukuza uchumi wa taifa. Na ujuzi huu Ivona, sina shaka kabisa, kwa sababu vijana wengi pia wanaenda kwenye elimu ya vyuo vikuu. Haswa inabidi ujumuishe pia kwenye elimu hii ya juu pia, ili kuweza kusisitiza baki tu kwenye elimu kwa upande wa VETA au vyuo vingine hivi vya chini, bali pia kwa vyuo vikuu, kwa sababu pia vinatengeneza wataalamu kwa kwenda kupambana huko. Japo kwa asilimia sasa inaonekana ni wachache ukilinganisha na namna ambavyo tunahitaji kundi kubwa ambalo halipo kabisa kwenye elimu na wala ujuzi, jinsi watakavyoangaliwa kwa jicho la tofauti. Sasa wacha tuangalie watu wenyewe, watu wa ujuzi wasemaje.